mimi ni rauke atenda kupiga kura na bei ya unga imepanda. Na ndio mimi nakula vichwa vya kuku bila ugali. Hata nenda nipige kura nijikute. Afadhali hiyo siku ni hapo mbao yangu. Nitafute kichwa nikule na supu yake. Karash. Siwezi piga kura. Sipigi kura mimi hata ingia. Mimi hata ingia asijie. Sijali. Sipigi kura na niko na kura. Na hiyo yenyewe imezika ni vitu.